Majina naitwa Damaris Muhonja na mimi ni mbaluya wa kutoka huku Kabarasi. Watu wengi wanajiuliza mbona ninafanya kazi ya watu kutoka Ilesi, watu wa Isuha. But hii kazi nili inherit from my sister to my mom. Aliolewa kule Ilesi, so bwanake alikuwa anafanya hii kazi. So nika gain interest, but hata sikumwambia. Yeye aliendelea kuifanya, hata akahama huko, akaenda kwingine. Lakini nilipoendelea na maisha, nimemaliza shule, hakuna job, nikaifikiria hii kazi, nikarudi Ilesi. That was 2017. Nikarudi Ilesi na nikaanza kujaribu kutengeneza pots. Nikatafuta pesa kidogo, nikaweka ndani. Nikaanza kutengeneza, nikiuza hapo kidogo. Okay, wenzangu walikuwa wanatengeneza vitu classic, lakini mimi nilikuwa najaribu jaribu. Hata watu wako walikuwa wanakuja wanatengenezea tu vile wanataka, because sasa mimi sijajua sana. But ilipokuwa tulipoendelea kufanya, ndio niliendelea kujua quality things na nikawa naingiza watu kwa kazi ambao wanatengenezea vitu ambavyo viko quality. So tukaendelea hivyo na biashara ikapanuka kabisa. Customers walikuwa wanakuja wananunua, wanafurahia pia kazi yangu na nikapanuka. Niposa nikafungua, nikaamua nikuje huko kwa highway. Ile si tulikuwa wengi sana tunauza pots hadi bei ikaharibika. Alafu ku transport pots from maybe ile si tu Nairobi, maybe ile si tu Mombasa, ilikuwa ngumu because I'm very aggressive. I do online marketing na ikawa ni ngumu ku supply pots kwingine. Hata kuna siku nilipata order ya ku supply pots India. So ilikuwa challenge but nilisupply. So seeing that nikaamua nije kwa highway. Ndio nikatafuta nyumba huku around, nikapata hii place ambayo nilipewa. Nikajenga kilni, nikaweka hapa workshop na kule chini nikaweka showroom na duka na nikaanza kufanya kazi. But kazi imekuwa vizuri. Mtu akitaka customer akitaka pots from this place to Nairobi, ninatumana na unaweza tumana na lori ama unaweza tumana na Nissan, nategemea na wingi wa mzigo ambao customer anataka. So transportation ambayo ilinifanya nikaja huku imekuwa nzuri sana na kuja kwangu huku naona kumefana vizuri sana because at least I can transport anywhere. So katika hii biashara nimekumbana na changamoto mbalimbali. Unapata kwamba unaweza tengeneza pots, labda wafanyikazi ambao wanakufanyia hawajui ku handle pots. Unapata mtu ana handle vibaya, akipasua hivyo wewe ndio unaenda loss kwa sababu hizo hiyo clay umenunua imebebwa na pesa, ikija hapa hivi inakanyagwa na pesa. Wale wanakufanyia kazi unawalipa, at the same time unalipa pia unawatafutia chakula, alafu hiyo pot ikipasuka na pesa zote umezicount kwa pot, unapata kwamba umeenda hasara kubwa sana. So alafu watu wa huku hawajui hii kazi ya pottery, so inabidi ni haya wafundi kutoka Ilesi ndio wakuje wanitengenezee. So wakija wanaweka price juu, so price yangu napata iko high kidogo because ya ile lazima utoe fundi mbali. Watu huku kabisa hawataki kujifunza. Niliofa hata watu waje wajifunze maybe kwa pesa kidogo hivi, hakuna hata mmoja alitaka kuja kujifunza tena na mimi. But naendelea vizuri, at least natengeneza stock ikija na release fundi pia aende akasaidie mtu mwingine kumtengenezea pots. Hapa ni tunatengenezea. Hii mdongo dhoi imekauka kidogo, but sasa hii imeshaundwa, imeshatengenezwa, ishatolewa uchafu uchafu. Yes. Alafu sasa hii ndio tunatumia kutengeneza. Hii inafanya tu pot ikuwe level, isikuwe isikuwe pot ya mwingine, isikuwe na shape mbaya. Yes. Sasa hii ndio maana hii kwa hapa sasa mtu atengeneza kurotate, akitengeneza Yes. Yeah. Inasaidia mfinyanzi anapotengeneza, inakuwa rahisi kuzungusha. Yeah. Mhm. Alafu ikisha toka mahali hapa, inaenda wapi? So, ukiona pot kama hii, ni ile pot yenye bado haijachoma. Sasa tumeitengeneza tu, tumeismooth na mawe. Yes. Na mawe hapo smooth.
Let's say if she has new two IP, name a cow, Tuna, yes. EPN, you have to be a bomber, you are ready to chop. So to be sure, she should be late with you, name a joke, Sasa, Joaquin. I'm not sure I'm going to put in that. Yeah. Tunazipanga ndani kabisa. Yes. Tunapanga pamoja na kuni. Alafu tunafunika hii mlango. Hii mlango inafunikwa na udongo kabisa. Atumeshamaliza kupanga, unaifunika na udongo. Yes. So, kisha funika na udongo. Yes. Na kuni iko ndani, pots zenye zija choma ziko ndani. Na unaashia moto pale sasa. Unaenda huyo side nyingine. Yes, yes. Yako, yes. Unaanza kuwashia moto hapo. Yes, sasa yes. Ukishaasha moto, yes. Unaanza kuwaka na unaanza sasa kusongesha auweki kuni yote hapa ndani. Kuna level lenye kuni inafika. Yes. Unaanza kusongesha moto hadi itakapokuwa ready. Ukitaka kujua hii kuni inaweza enda by the overnight. Yes. Inategemea kuni yako ilikuwa imekauka na ilikuwa aje ama ilikuwa mbichi. Yes. So kama kuni ilikuwa imekauka inaweza take kama 6 hours itakuwa ready ama 7. Yes. Na ukitaka kujua pot ziko ready, tuko na spies. Tuko na spy, kuna tushimo, kuna shimo ndogo hapo. Kuni ikishasonga ifike hapo, unajua sasa hii ni imefika, inataka karibu iive. Yes. Alafu unachungulia kwa hii spy ingine hapa hivi. Yes. Hii spy pia itakuonyesha hizi pots hapo ndani zimeiva ama hapana. Kuna spy ingine hiyo side ingine. Yes. Alafu kuna exhaust. Exhaust ya moshi ni hii huku hivi. Hii ndio exhaust ya moshi yenye inasaidia moshi yenye inatoka huko ndani kwa pot. Yes. Inatokea hapo sasa. Okay. So ikishaiva tena unafungua hii mlango. Ni udongo ulikuwa umeseal na udongo. So unafungua hii udongo yenye na seal mlango ni ya kawaida tu. Unakanyaga tu kama ya kuboma nyumba. Na tuna seal mlango. So ikishaiva tunabomoa hiyo mlango alafu tunatoa pots. Huwezi toa pots immediately, lazima zipoe. Ukishafungua hiyo mlango unaachia upepo na inapepeta ndani. Ukishapoa like a day then unaweza zitoa polepole hadi ziishe. Okay, na umesema inachukua muda gani ndiposa zile pots zikuwe tayari kuweza kutolewa mahali hapa? Ya, nimesema kuchoma ama kuchoma. Kuchoma inaweza take like 6 to 7 hours, inategemea na kuni yako. Kama kuni ni haijaiva vija kauka vizuri, inaweza chukua hata 2 days. Okay. So lakini kama kuni yako ilikuwa imekauka, 5-6 hours tu itakuwa ready. So hiki kifaa hii nyumba hii inaitwa inaitwa nini? Modern kilni. Yeah. Yes, yeah. Yes. Ndio inatumika kuchoma pots nowadays. Okay. Kitambo tulikuwa tunachoma, tunapanga tu mawe chini, tunatafuta nyazi, ile nyazi ilikuwa inajenga nyumba, alafu ikuwe kama bado ni mbichi mbichi, ikishakatwa hivyo, alafu unapanga pots zako kidogo tu, haiwezi kuwa kama hizi mingi zinachomwa hapa. Unapanga na unaweka hiyo nyazi tu. So every time unaongeza nyazi tu, doisi moto isilipuke pots zikose kuiva. But okay. Nowadays wazungu walituchanua wakatuonyesha jinsi ya kuchomea kwa modern kiln. Yeah, sasa hizi ndio final products. Na hizi ni zenye nimechoma. Zimeshachomwa, zishapakwa rangi, ziko ready. Na unaona sasa kuna designs tofauti tofauti. Unaona kama hii inaitwa jazz. Hii jazz inasaidia ku mtu anaweza panda hata miti kwa sababu tumeiunda very heavy na tumeichoma hadi kaiva kabisa. Mtu anaweza panda mti ndani. Alafu kuna pot kama hii inaitwa shell. Hii pot pia ni bei yake ni kama 1500 hivi na hii jazz ni 4500. Alafu sasa kuna normal pots kama hizi. Normal pots pia zina tu bei ya chini. Difference yake na hizi ni kwamba hizi ni za kupanda tu maua peke yake. So pot kama hii ni 350. Na tuna pia pots za kuweka ndani ya nyumba kama hizi.
zinaitwa long neck. Kama inaitwa long neck this one. Hizi zinaitwa long neck na kuna kwa na zingine zinaitwa stand. Sasa hizi long neck sasa kama hizi size ni 2500 moja. Na mtu anachukua kulingana na ile paint anataka, maybe kulingana na nyumba yake vile iko. Tuko na pota hapa ya tumetengeneza parrot, tumeiweka kwa mti. Parrot imesimamia juu ya mti kwa hapa hivi. Ni ndege imesimama juu ya mti. Hii pia ni pot, mtu anaweza panda maua kando yake. Na akisha panda maua inakuwa beautiful kwa boma. Na kuna sungura pale, tunachonga pia sungura. Sungura ndio wale pale wanaweza, mtu anaweza chukua yake mahali popote penye anajisikia kwa compound yake. Then tuna pia pot ndogo ndogo za kuweka juu ya kabati, juu ya meza pale kwa ofisi, pia unaweza zitumia kuziweka hizo pots ndogo ndogo. Tunatengeneza hata wanyama kama simba, chui, kangaroo na wengineo. Labda tukienda kwa store hapo tunaweza wapata hata wengine ambao hawajapaintiwa bado. Niko na pots ambazo bado sijapaint. Kuna clients wengine hawataki paint na wengine maybe paint yao ni tofauti. Mtu anakuja anakuambia nataka unipaintie blue na labda ulikuwa umepaint red. So na mo paint ile kulingana na vile client anataka. So that's why unaona kuna pots mingi ambazo zijakuwa painted. Na kuna pots hapa za indoors. Hizi ni za indoors. Ndani ya nyumba interior. Hizi ndio zinawekwa ndani ya nyumba, nimezipanga huku. Alafu tuna pot pia ya kupika. Hii ni sufuria ya kupika samaki, ya kupika nyama. Hii sufuria pia ina kifuniko chake. So hii pia iko hapa ndani, inauzwa shilingi 500. Na pia hapa ndani nimepanga brooding pots. Kama kuna pots ambazo zinahusika hapa sana ni brooding pots. Watu wanazipenda. Kitambo watu walikuwa wanatumia steamer wakiwa na vifaranga wadogo ili waweze kupata joto, lakini siku hizi watu wamegundua njia rahisi ya kukuza hao vifaranga wadogo, wanatumia brooding pots. Hizi pots ambazo unaona zina mashimo shimo, kuna hii ndogo na kuna hii kubwa. Hii ndogo inatoka na 450, kubwa inatoka na 550. So na pia nina jiko ya kuni. Hii ni jiko ya kuni, unaona iko na shimo. Unaona iko na shimo kando. Hii ni jiko ya kuni na inatumia tu kuni mbili na chakula kingi kinaweza kuiva kwa haraka sana. It's energy save jiko. Na hii jiko pia inatoka na shilingi 500. Na kuna jiko ya makaa pia, jiko ya makaa ndio hii hapa. Jiko ya makaa pia iko na inatoka na shilingi 500. Tuna jiko ya sawdust ambayo kwa sasa imeisha. Na pia tuna ile jiko ambayo tunaijenga. Tunaijenga tu meko, tunakuja tunafix kwako meko. So tuna pia mtungi wa maji kama ni 40 liters maji tuko nayo ambayo inatoka na shilingi 2000. Tuna 20 liters ambayo inatoka na shilingi 800 na tuna 10 liters ambayo inatoka na shilingi 600 peke yake. Kuna watu wanapenda kupanda maua kwa balcony pale ndogo ndogo, wanaweka live flowers. Tuna pots ndogo ndogo ambazo zinaweza wasaidia kupanda maua na we can paint at any color yote ile ambayo customer anataka.